Mani uya, unichi. Unuweka hapa karibu 30 minutes. Yes, yes, sema haraka, sema haraka. Sweetie, nehaki. Kwa, wacha yu ubuzi. Kwani utoto ukufanya ukamaliza? Sweetie kukwa haki nimbaya? Haini utoto, haini watoto wa high school wanafanya yu ubuzi. Kekuni zalimie. Uwezi nehaki ni sikumbili sija kuona sweetie. Ona, hiko na haraka, unajua ni bata. Na wengine hapo wanakula pesa peke yao kwa patroli. Sasa hii jamii imeshika vizuri kuni yambie. Habari. Nzuri. Sasa mimi nimekuita kitu ya kwanza nataka ku confess. Nataka confess? Me, I still love you kutoka to the first day I saw you. Kwa hivyo nataka kuiba roho yangu, nataka kuiba roho yangu geta. Mimi nimekuita tu kukuambia I love you and I will always continue to love you. Kwa hivyo tufanya aje? Kwa sema hata yudafi niku. Hizo ni vitu gani waniambia? Nilikwambia mimi napenda pesa. Kama surako jangu kwa pesa atakupenda. Mimi kama ni hii gunia tu unabava hapo, unapita pita hapa. Huko na kitu ngini kuniambia? Epo, utai niya. Kukwacha kivipi? Mimi na ungopanga ni kama you can break my heart. Wale ulifundishwa nini biology na mwalimu wa home science akakwambia hati inaweza kuvunjika. Kwani hati ni glass? Hati sasa inavunjika aje? Mwalimu wako wa biology mwenye alifundisha nini? Hati ni made of glass. Na kina Kate, acha nikuite tu Kate. Afisa. Nitaki kufanyia nini tuwe na kupenda. Nitaki kufanyia nini uniongeleshe vizuri as your husband. Kwani nimeongea mbaya? Mimi na nimesema tu kweli. Unajua saa hii afuni nitwite kama mbwana yako. Kivipi? Wani mpeleka mahali kwetu? Na sijui? Si nitape unanipasianga sauti, nikijaribu kuwa romantic. Hiyo ni vitu tulifanya training. Ukiwa training ukiambua, eee, unaongea. Hiyo hii ni nyuso unaongea hii. Unakuanga na roho kwetu. Kwa nini? Unakuanga na roho sweetie, unakuanga na roho. Naweza kuwa natembea na sina roho. To cut a long story short, mimi niko na surprise. Nataka ufunge macho. Hai. Uwezi kufunga macho. Hadi nifunge macho. Unajua mtu akifunga macho ndio alshababu wanakuja. Mnafunga macho mnalala alshababu wanakuja. Siwezi kufunga macho. Ni surprise tu hivi nikiona lazima nitastuka. Nataka ufunge macho niko na surprise. Kwani siwezi stuka kama nimefungua macho? Hebu ni surprise nione. Acha nipike magoti. Ama umenunulia grenade? So, funga tu macho, please. Nimepandishwa cheo. Hebu ni surprise. Sifungi macho. Funge macho. Na sasa umepiga magoti ya nini? Unataka kuomba nini? Kwa nini unapiga magoti? Haya, weka mikono juu basi. Kama umepiga magoti, weka mikono juu tuombe Yesu. Funga macho na afu niseme kinataka. Siwezi funga macho, wewe niambie kitu unaniambia. Afisa, from the first day I saw you, I said love. Umeongea kisuu. Love inaweza onekana. Nilikupenda sana. Love inaweza onekana. Siwache nimalizie. Asante basi. Na mimi kusema ukweli, I always love you no matter what. No matter what. Hapa alizababu ukikuja kulipuke utakaa hapa tijuu ya mapenzi. Sema kitu unasema, unajua jam inaenda kuisha. And for that reason, my love, leta mkono. Leta mkono. Unapenda kunipea pesa. Sweetie. Hii nini unataka kunivalisha? Hii ni ring. Sasa ni ya nini? Will you marry me? Ni ya nini unanivalisha? Si ni pete ya unataka kuengage. Si ulisha nipea mimi. Tena unataka kunisumbua na hizi vitu. Mimi nataka nikuweke hii ring ndio mtu yote aswai kutamana ajuenge you are engaged. Acha nikwambie siwezi vaa pingu. Siwezi. Si ni ring. Hii pingu inatoshana hivi. Hii sasa ni pingu hii. Unajua ukitaka kuoa mtu unamfunga kwa ndoa. Hii kitu yezi nifunga hii. Hii sasa ni nini? Hii naweza uma hata nitoe na meno. Sasa venye nilikuwa nafikiri sasa nimekusurprise. Kama unataka tufunge pingu za maisha, twende nikuonyeshe mahali pingu ziko. Ziko kwa nyumba. Uko na ringi nataka? Uko na ringi naweza kufanyisha. Utaki hii. Nataka yenye wewe utavaa, mimi sivai hiyo. Twende unionyeshe hiyo ringi. Twende. Funge pingu za maisha hapa.